begi kwa bei nafuu. Begi begi hapa. Karibu customer, begi hapa. Kuna bagi ya laptop. Meka laptop yako. Kuna bagi ya maslahi queens. Begi hapa, begi hapa, bei ya kuongea, begi hapa, begi hapa. Begi begi, karibu customer, karibu, karibu ya. Begi hapa kwa bei nafuu. Begi hapa kwa bei nafuu. Begi naona unajibamba hapa eh? Huko ni kwa mamako? Hapana, ni biashara ndio ijaenda mzuri. Biashara my foot. Kijana uko na license? License? Hadiba license. Kijana unajua ni mjinga sana. Ni venye pole pole afande, naacha pole. Unaniambia mimi pole. Pole ni kwa Yesu my friend. God is the one who forgives. As for me, I take money. Huko ni pe kitu kidogo hapa mlale kwa uende fagie sale leo. Ah, sijauza kitu leo. Dada ndio nimefungua biashara sasa. Leta kitu kidogo amfagie sale leo. Wow. You're so kind. Thank you. There we go. Hebu chukua hizi vitu zako na utoke hapa. Usikuone nao tena. Chukua. Na uende zako usi. Pote kabisa. Pure kabisa. Do you love art? Yeah, I was just asking if you love art because I could not help but notice when you bagi yako ni nzuri. Oh, no. It's not your bag, beautiful, but it's you. You are a piece of art. Yeah, true. I'm a piece of art. Yeah. I'm also a piece of art that's married. So mind your business. Wow, ngoja. Haina shida. But just know that an ugly piece of art can also be beautiful in an ugly way. Nyinyi mnafaa kuambia ukweli, nyinyi mnapenda kujikuta sana nyinyi. Hebu acha ni rush hadi hivi. Sina time ya kupembelezana na watu. Hata nashuku kuna mtu amenyamba hapa hivi. Unanuka.